Embu County are now demanding for the removal of all top security officers, accusing them of bias. The locals claim the team took a partisan position during the recent clash over the controversial 44,000-acre Mwea settlement scheme. They accuse the police of using excessive force and shooting unarmed civilians during the dispute. Led by Mwea MCA Harrison Mwaluko, locals want the government to investigate the shooting and bring those behind the acts to book. Tunataka tujue ule alifanya briefing asubuhi hiyo ili askari waondoke wakiambiwa wameenda Makima. Nani alifanya briefing? Akaambia askari nyinyi endeni Makima. Mnaenda kufanya nini? Ni kuweka law and order or is to shoot people? Tu anaishi mahali hapa ni kama wanyama. Kuwapiga marisasi. Hapa mnachaguana mko na MCAs wenu. Hawa waheshimu kabisa. Mimi hata nashindwa mheshimiwa mnaendaga kwa hizo ofisi kuongea nini? Munaketi chini na watu munatengeneza serikali. Serikali gani na wewe unakuja kupigiwa watu wako hapa nyumbani? Lakini hatutaendelea uketi chini utafuta njia mbadala za kuleta amani hapa tukiwa na mwenye anaendelea kutuudhi. Anachoma nyoyo zetu. Sisi tumekosea serikali ya Embu na nini? All right, then it's time for us to take a short break here. Citizen Live at 1, we'll be right back after this.